Mbona kidwe wewe? Mimi wewe unataka kuingilia huko ndani. Penye nimekutoa wewe mwanaume. Penye nimekutoa. Kila saa naomwambia tena na kwa wale. Sasa unafanya nini hapa? Sitaki kwa kazi. Lakini mradi uhakikishe kazi yangu safi. Hizi siwezi kuwa na drive. Come on man. Umetoka sasa hiku nigonga kule bado sijaacha kuumia tena unanifuata sasa. Sawa, but sasa ikwe this time ikwe ni promise. Siku na niambia hivyo na 20. Mmoja ni siku ya kwanza. Na kijana baby ding yoresha kule pale magazeti. Ungetenda uongeze sasa. You are my African queen. The girl of my dream. Paelewa bana. Mambo makubwa. Hiyo ndio kasi nikuzia kanini. Ondoka. Una mali pa kwenda kwa